Assalamualaikum everyone. My name is Professor Amran Rasli. I'm from SUMAIT University, and I am with Madam Sabrina. Khabar Rizan Siswa. And what happened was yesterday we went to Maru Maru Hotel to celebrate the Mid Autumn Festival, which is a major festival in China. And after this, we will show you the activities that we went through yesterday. Kwa watu wote watakaotaka kujisajili mnakaribishwa, na pia mtu yeyote anaweza akasoma kama somo la ziada mbali na masomo yake. Na pia kutakuwa kuna walimu wawili kutokea China, pia kutakuwa kuna mwalimu mmoja kutokea Zanzibar ambaye pia amesoma China. Walimu wote ni wazoefu, na mtu yeyote atakayefaulu masomo haya anaweza kupata nafasi zaidi ya kwenda kusoma masomo yake zaidi China. Na pia kutakuwa kuna nafasi mbalimbali za mtu yeyote atakayesoma lugha hii ya Kichina. Pia kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0766463405, au wasiliana nasi kwa 0772000243, au pia unaweza kututumia email admission@sumait.ac.tz. Asanteni.